shida. Wewe una endorse John Mbadi. Lakini Mama Ida, Mama Ida, tunasema bado Raila ni teenager. Raila bado hawezi ridhiwa sasa hivi. Baba bado wako na kazi, ngoja kidogo. Ongea kwa bibi Ruto, na kuachia. Baba bado wako na kazi. Mama Ida, ODM iko na wanaume wengi. Bado tuko na confusion. Kuna wanaume wengi hatuwezi chagua saa hizi. Mama Ida, bado sasa ndio tamu. Ongea kwa bibi Mudavadi. Sasa ndio tamu. Mudavadi yako na bibi. Ongea kwa bibi, uachane bibi Raila. Bibi Mudavadi, Mudavadi ana bibi. Wacha mama pumzike, wacha mama pumzike. Haya. Sasa ndio tamu Raila, sasa tunamtaka. Kwa sababu hata Wakikuyu. Wakikuyu wameamuka. Baba Wakikuyu wameamuka. Kiambua kukaliki. Kimani ishungwa. Hata Kimani chungwa anaenda Kiambu, anafukuzwa. Wakikuyu wanaungana na sisi baba. Na Wakikuyu naambia mko na mwaka moja tu. Baada ya hapo mnyamaze. Baada ya hapo mnyamaze. Kama mtakuwa mumefanya nini? Mumefanya kitu. Kwa sababu baba akienda AU, amuna nafasi ingine, amuna mtu mwingine wa kuwatetea. Nafurahi sana venye mliambia Kimani. Kimani ichungwa. Kwanza mulimuita bibi ya Ruto. Mukasema Kimani ichungwa, sasa ni Kimani ikashugwa. Kimani ikashugwa, yeye ni shoga wa Ruto. Mukasema, sio mimi nimesema. Mukasema usiku Ruto anamuingiza kidole. Sio mimi nimesema. Ni Kiambu muliona walisema. Kwamba Kimani gashugwa, ni gashugwa wa Ruto. Hivo hivo kidogo kidogo. Pia Ruto niliona mlimfukuza. Pia nani anaitwa nani? Gashagwa pia mlimkataa. Kidogo kidogo tunataka hiyo moto iendelee. Wakikuja hapo next time. Mawe. Wakikuyu piga Ruto mawe. Wakikuyu piga Gashagwa mawe. Pigeni Kimani Gashugwa mawe Wakikuyu. Alafu muandamane, muanze maandamano. Mfanye maandamano siku ngapi? Siku tatu. Baba atawaona na baba atawajoin. Tuende tutoe nani? Tutoe Ruto na Gashagwa. Mko na 1 year. Mko na mwaka moja peke yake. Baba akienda AU, mtateseka miaka 10. Asanteni. Kenyolewa rasta. Usiku wa manane. Hapa kwa manani watu wanapendaga kumuona hapa. Yule ako dai hapa. Eh. Wewe amaki ni acha nishikie. Sasa. Ongea, ongea, ongea. Ngoja. Ngoja usiku amalize. Kuna ile wanataka. Ngoja wewe toke ile hapa. Usiku ongea. Asanti. Wana media. Wana media na tembei, tembei wote wana kadhalika. Ni nataka kuongea kitu muhimu zaidi katika party ya ODM. Ya ODM. Ambapo baba anaelekea kule kulinda ma president wote. Mpaka watu wamesema na utanyamba nyamba huko kidogo. Nataka baba pale unaelekea. Wewe tayari umetuacha na tunataka baba mimi usiku wa manane. Kuna jana mkongwe mchapa kazi. Kijana barubaru. Hasa Ali Hassan Joho. Ni mlevi ni kunywa pombe kwa nyumba yako kupafu. Mpige, weka kofi. Ongea. Chapa yeye. Hapa pombe kusumbua watu. Pombe gani? Wewe katelewa tomba bibi ya watu. Ongea siko manani. Na kuagana wewe. Haya ukimalizia. Nikimalizia? Mlevi hawezi malizia saa hii. Kwanza kuna bibi mwingine huko. Huyo wanalewa. Huyo mtu atakupiga beti na beti. Nani? Okay, namalizia. Unakunywa pombe ambao unakuja kuzumbua watu. Haijalishi. Bora nikunywe pombe lakini wewe unatomba bibi ya watu. Pombe ni kitu mbaya. Haya, kesho. Acha nani aongee bana. Nani kesho kesho. Acha ongea. Acha usiku wa manana. Wewe unyamaze. Usiku ongea. Usiku wa manani. Wa media. Afadhali wewe unakuwa na mdomo ya kula kuku huko na nini?
naongea kuhusu baba ambaye ni rais wa taifa, amenyang'anywa kura miaka mingi, na tunaomba baba, unaelekea nchi fulani na unaenda kuongoza, na tunakuomba baba, usituache yatima, usituache mayatima. Tuko na kijana barubaru, tuko na hali ya sanjoho, tuko na babu Owino. Pia mukae chini uongee kulingana na area na mikakati imesemekana katika ground hii na ground na Kenya, isionyeshe ukabila, isionyeshe tribalism. Tupe Ali Hassan Joho pia ni akitisha hata maandamano, at least nini Hassan Joho pia ni... Mama Ida umeendorse John Mbadi. Mama Ida nakuambia, Raila bado ni mdogo. Raila bado ni teenager. Ongea kwa kila mtu, lakini wacha kuongea kwa Mama Ida. Nakuomba kunyenyekea. Ongea kwa kila mtu. Sikia. Ongea kwa kila mtu. Wanasema saa hii, wanasema sikia. Wanasema atuora atakuwa na mkutano. Atuwatu wapeleke, ngoja ni malizo pointi yangu ni uongee. Ni pointi moja tu. Atuwapeleke viwete, Owori, enda town, CBD. Sanya hao viwete wote. Sanya hao viwete wote. Waombe, watembe. Tutajua weni nabii. Na tunatoa onyo kwa mapasta. Mapasta wenye wanasema watu wamepona. Mapasta. Pasta. Tunataka muende town. Viwete wote tulete hapa jakaranda, wakitembea viwete wakitembea, tutakubali pasta ni ukweli. Hii mambo ya kusukuma sisi hatutaki watu wachukuli wengo anaweko kwa wheelchair, wanafika huko wanatembea. Tunataka uone town, achukue wale wenye kuwete wote wa town, waombe watembee. Sawa sawa, endeni sasa, wachwa tupe, endeni sasa.